hapa, si ndio? Aya. Mumesikia vile Simba amesema? Wewe unapiga tu kelele. Kijana, kwa shilingi 1000 Simba amesema nini? Wewe. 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 Amesema nini? Songa wewe. Angalia hii watu. Hamsikizi. Yule anakuja next. Nataka mumsikize. Nitakuja niulize swali kwa kitu ambayo gavana wa Mombasa atasema. Na itakuwa swali ya jackpot. Sema jackpot. Mheshimiwa Abdulswamad, karibu. Wana Nairobi hoye. Tunyoshe mkono namna hii ya baba. Sasa pana mpinzani sio leo toka zamani. Asante. Asante DJ, asante sana. Wana Nairobi mambo. Mimi nimekuja hapa kuambia mambo yale yaliyoko katika Kenya hii. Mimi nimemjua baba Raila Amolo Odinga kwa muda wa miaka. Kabla sijakuwa mbunge miaka 10, paka sasa nimekuwa gavana wa jimbo la Mombasa. Huyu mzee muiteni vile mtamuita, lakini hakuna sifa ambayo akonayo ya kuwa hasemi ukweli. Baba Raila Amolo Odinga, wana Nairobi nisikizeni kwa makini bwana. Nairobi hoye. Wana Nairobi nisikizeni. Baba Raila Amolo Odinga akishika microphone namna hii, yale maneno anaongea yako na prophetic wisdom. Baba Raila Amolo Odinga akishika microphone namna hii, yale maneno anaongea, hata FBI na CIA wanauliza huyu jamaa alijuaje hii maneno yote. Baba Raila Amolo Odinga akiongea namna hii, akiambia Nairobi, akiambia Mombasa, akiambia Kenya njia ni namna hii, mimi nawaambia that is a calculated move ambayo kwamba baba Raila Amolo Odinga ako nayo kwa Kenya. Mutampa sifa zote, lakini sifa moja ya lazima mumpatie Raila Amolo Odinga ni kuwa ni msema ukweli. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mimi hapa nimekuja na mambo mawili. Ya kwanza nimekuja kukumbusha wa Kenya sifa ya Raila Amolo Odinga. Akiongea maneno anaongea ya ukweli. Hiyo ya kwanza nataka watu wa Nairobi kwa kunyosha mkono, wangapi wanakubali ya kuwa Raila akiongea ni maneno ya ukweli? Tunyoshe mkono namna hii. Sasa hii ya pili. Hii ya pili nisikizeni kwa makini. Vijana hoye. Nairobi hoye. Mimi nataka leo kamkunji tetemeke. Wangapi walioko hapa? Nataka munisikie na nataka Nairobi tetemeke. Nataka sauti ya kamkunji isikike Mombasa. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa baba Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027? Wangapi wako na mimi? Baba, I rest my case. Asante sana. We kijana, shika, simama tu hapo. Yule amemaliza kuongea anaitwa nani? Nikupe shilingi 1000 kama umesikiza. Sikiliza, sema majina yake. Ati nani? Sarif Nasir, gavana wa Mombasa 040 00. Amepata ama ameanguka? Ameanguka, si ndio?
Gavana wa Mombasa anaitwa nani? Abdulswamad Sharif Nasir. Huyu amepoteza pesa. Kelele tu hapa mbele. Baba,